I'm Jambo. Gina Lako ni Nicole. Gina Langu ni Nicole. Wikendi iliyopita nilienda kanisa Buddhist kuta fakari. I went to a Buddhist temple to meditate. Nina Darasa anaitwa writing culture. Ambalo lina nihitaji kuya indea mahali na kuendika kama haya mahali. So ezi la nyumbani lili kuwa kuenda tukio kidini na kuendika tukio, kuendika kama tukio. Niko hazi. Nina vi nunua viatu kwa wanawake. Viatu kwa wanawake. Nina nunua. Nilianza kufanya hapa mwanzo wa Agosti, mwezi moja. Mwezi mbili. Wateja ni wagumu, lakini mwingine ni wazuri. Karibuni mkubwa mpia alikuja anaitwa Tenda. Tenda ana miaka hamsini. Tenda ni kali, lakini yeye ni mzuri. Ninafanya na wanawake wane. Gina Lau ni Laura, Tenda, Sierra ni na Catherine. Ninapenda, ninafanya kazi hapa. Ninafanya kazi katika mahapa matatu. Ninafanya kazi hapa, ni naturalizer, na ninafanya kazi L'Occitane, na ninafanya wachezo wa Rams katika Wikendi. Ninafanya kazi sana, na ninasoma sana. Nita mkua, nita mona darasani. Kwa heri.